والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Ni fursa na ni furaha na ni fakhri kuweza kuhudhuria darsa hili ambayo miongoni mwa wanaoendesha ni hawa wote, ni daraja ya wajukuu. Huyu wajukuu kwa kizazi, huyu wajukuu kwa ukoo. Muhammad Fauz Ar-Rudaini ambaye babu yake Said Muhammad Talib Ar-Rudaini ni mmoja katika mashaikh zangu, menakhili kwake, na Jamaluddin Aidarus Abubakar ni babu yake. Ni fakhri kwangu kuona kwamba wana shajaa na kujikalifisha, kujilazimisha kufanya haya wanayoyafanya ya kushajiisha ilmu kwa kufanya durus bila kuzingatia kuwa na uoga kwa wana tafsir za kutokana na kwamba walipitia mifumo miwili, mfumo wa maskuli na mfumo wa durus ilmu wa sharia, ambayo ukweli ni kwamba emphasis taakidi zaidi ilikuwa upande wa ilmu ya secular, lakini kwa rehema yake Mwenyezi Mungu na kwa hima zao na kwa wazaima ya wazee wao na walimu zao, tumepata kutokana na hawa na mfano wa hawa kuelewa kwamba ilmu ile tuitayo ilmu ya dunia na ilmu ya akhira, na ambazo hakika zote ni elimu za Uislamu. Hakuna ilmu ya dunia na ilmu ya akhira, na ilmu ya kuendesha maisha na ilmu ya sharia, na ilmu ya sharia pia yapelekea maisha, endesha maisha. Hatuwezi kuitenga sharia ya Mwenyezi Mungu na maisha. Iwe ni tashjii, encouragement kwa wale wanaokuwa na maskuli wakafika kiwango chochote cha masomo, mfano walichofikia hawa. Muhammad Fauzi huyu ni advocate of the High Court. Naam, amesoma sharia, ni wakili kamili kabisa kama mawakili wengine wote, labda kijana tu kuliko wengine. Muhammad huyu Aidarus Jamali amesoma elimu ya meli, japokuwa ameingia upande mwingine sasa, lakini haikuwa tenga wao wala haikuwa fanya wao wasione wajibu wa kufanya yale wafanya wandani wao pia waliopitia katika madaris dini, masomo ya dini tu, na ndio wajibu. Tukiingia katika maudhui kuzungumzwa na kuelezwa kisa cha Badr, vita vya Badri, bali na kuelezwa visa vingine vyovyote vilivyofungamana na Uislamu katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maisha ya masahaba na hata tabiina, lakini zaidi yale yaliyopatikana kwa mitumi na kwa masahaba khulafa rashidin na wengine, lakini zaidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu maisha ya Mtume ndio moja katika matanzu ya sharia ya Kiislamu baada ya Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ijma'i, maneno ya Rasuli na kiasi. Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tuzipata tukisoma mambo kama haya ya visa, si mujaribu wa kuelezwa kisa tu cha vita vya Badr, ambacho kesho mtakapokuelezwa utaona muhamasika, furahi kama kusikia visa vingine vyovyote vya kuchangamsha, lakini ndani yake kuna masomo, kuna sunna. Tupata masomo ya sunna, bali tupata ile faida ambayo Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Mwenyezi Mungu, wa kullan nakufu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Mwenyezi Mungu
katika Qur'ani. Visa vyote hivi ambavyo tutakusimulia vya mitume iliyopita, na kina Firauni na Karuni na Haruni na wengine, mitihani walioipata na misukosuko walioipata mitume wote waliokutangulia, si mujarabu kwamba tukueleza ni visa tu vya kukuliwaza, kukupumbaza, lakini lilisabita bifuadaka, ndani yake upate masomo, mafundisho, kukuimarisha, ujue ile shida alozipata sisi tulipata. Na sisi wakati kama hunu tukivisikia kisa cha Badri na vita vingine vyovyote, kwa wakati ambapo hivi sasa hadhi kuna vita vya Waislamu na sio Waislamu, tusijisha ndani yake tupata ilmu, tutanabahi ya kwamba Muislamu wakati wote lazima ajiandalie, awe ajua art ya warfare, fani ya ilmu ya vita, na hiyo tutaipata kutokana na kusoma Uislamu. Pia tutaelewa kwamba si dini ya ushari ya uchochezi, ni dini ya uvumilivu. Waislamu wamevumilia Maka kwa idhalali zote walizofanyiwa, mpaka kutolewa majumbani kwao, kupigwa na kutolewa majumbani kwao. Kosa lao an yaqula rabbuna Allah, ni kusema Mola wetu ni kukubali Uislamu, kupiga shahada, kukubali Uislamu. Ndio lilokosa la Makureishi kuwatesa Waislamu, mpaka ikaja amri mtume akuamua kwa mwenyewe kutoka ba, alipo amri na Mwenyezi Mungu wa bure, si kukimbia wala kujifita kutafuta kama refugee, lakini apate utulivu, kituo cha kuweza kupanga Uislamu pamoja na ruhusa aliyopata ya sasa lipiza kisasi. Walikatazwa, lakini kisha ikatoka amri kwamba sasa pambana nao, ndio wakaanza kupigana, lakini ukapigana kwa nidhamu, si kupigana ovyo ovyo. Lakini kama alivyoeleza Muhammad huyu ni kwamba kulikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ma yamtiku anil hawa, bali na fikra zake si fikra za kumjia tu hivyo, ni mambo yapate muongoze Mwenyezi Mungu. Alijua namna ya kupanga majeshi taban, na kupata na maarifa ya walikuwa wametangulia kuwa na maarifa kama hayo. Natoka hapo Makureishi wa Arabu walikuwa ni watu wa vita, mahodari kwa vita. Kwa hivyo amri ilitoka kwa self defense, kujitetea, kujilinda, sio ushari, kutaka kuvamia maeneo mengine mapya kudhulumu. Lakini Uislamu ulitoa, Mwenyezi Mungu alimwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na Waislamu wapigane. Sasa baada ya kwamba udhina lilladhina qataluna bi annahum dhulimu wa anna Allah ala nasrihim qadir, mpaka ilitoka idhni hiyo kwamba sasa piganani, waonewa piganani sasa na nyinyi, na wakafundishwa namna ya kupigana na wakapigana. Sasa ndani yake tuangalie kama tulivyoelezwa, tupate mafundisho juu ya mbinu za vita. Wakati gani? Wakati wote ujiassess kwanza. Baada ya kutoka hiyo amri, wakaambiwa aidu lahu mastata'tum min quwwatin min ribatil khayl, jiandalieni kwa silaha, kwa zana, kwa watu wa wingi, mashujaa, askari wengi na silaha za vita za kila aina. Kwa hivyo haya drone zinazotumika sasa na missile zinazotumiwa na Waislamu dhidi ya makafiri ni katika ruhusa ilitoa aidu mastata'tum min quwwatin min ribatil khayl. Lakini kwa sababu kwa Uislamu si dini ya vita, lakini si dini ya kuonewa pia unyonge. Baada ya amri hiyo ya kupigana, na mujiandalie, mujizatiti kupigana, msikubali unyonge. Lakini wakaambiwa injanahu lisalmi fajrah lahu, lakini wakimili kutaka suluhu ya kikweli kweli, amani kikweli kweli, basi na ninyi kubalini. Na hapo ni kwamba si mujarabu basi sawa, mkisitisha vita na sisi tutafitisha. Kuwe na uchunguzi wa sawasawa kukinai ya kwamba naam, haya maneno na ukweli. Basi wakitaka amani, na nyinyi Waislamu mkubali amani, kwa sababu hakuna vita vizuri, hakuna vita vizuri. Hata ambao hawako katika vita kama sisi huku, madhara yake ya kiuchumi tuyaona.
vita hivi ambavyo vinaendelea sasa, dhuluma ya Israeli na Amerika juu ya Waislamu, na asema kwamba hizi vita vya Uislamu, Uislamu wake una swala, una question mark, kwa sababu Muamerika na Mayahudi wapigania nini? Wataka nini? Wataka utukufu, kutawala, na hawa ambao wahami ndio watachangia kuona kutuazio Greater Israel, mali yao, zao, tajiri wao, wakuwa ndio unaotumika sasa kupiga Uislamu, itarudia na wao pia. Kwa hivyo Uislamu walingania amani. Ukitaka amani, kubalini amani, lakini iwe umetosheka kwamba ni amani ya kweli, kuna ukweli ndani yake. Bali pale pengine Mwenyezi Mungu amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa in ahadu min almushrikina fajaraka fajir hata yasma kalam Allah. Katika hali ya ushindani na vita, mushriki yote akitaka usaidizi, wa in ahadu min almushrikina fajaraka fajiru, mpe usaidizi hata yasma kalam Allah. Lengo nini? Lengo la Uislamu ni kusambaza Uislamu, kueleza Uislamu, kueleza haki, kueleza tauhid, kama lugha itumikazo sasa, tauhid. Kwa hivyo ukipata fursa, huyu mnyonge amekuja sasa ataka usaidizi, usema ataka usaidizi, sasa uchukue panga umkate, umpige, mdhuru. Itukue fursa ya unyonge wake kumweleza juu ya Uislamu. Ina hadu min al-mushrikina fajaraka fajiru hata yasma kalam Allah, mpaka umpe mawaidha. Na Uislamu ni wazi, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Ni mafundisho tunapewa, sio kutumia nguvu, sio silaha tu, lakini hata nguvu za maneno, za matusi. Na ni masikitiko kwamba leo hata sisi katika kuongozana, watu wa imani, watu wa misimamo ya dini, bila kuzingatia mirengo, tuko mbali na kutumia lugha, uslubu wa lugha za kuvutiana na kuongozana kisawasawa kwa amani na kujenga udugu, kuimarisha udugu. Kwa hivyo Uislamu ni dini ya amani, yalingania amani. Wakati wote sulhu Hudaybiyah ilikuwa ni kubwa sana, ile ya Mtume kukubali ile sulhu, baada ya kwamba waweza kwenda, lakini wakaweza kuhiji na wamejiandalia, lakini wakakubali masharti. Angalia natija, badala ya kupita miaka 7 ile walikubaliana 7 au 9, wakakhalifu, makafiri wakakhalifu ile mafikiano, mkataba, ikawa ndio sababu impatikana sababu sasa lakini natija ni kwamba Waislamu waliweza kufutahi Maka. Strategy hizo. Sasa na sisi tukipata visa kama hivi katika Qur'ani na vita na visa vingine, yataka tuangalie natija, tustafidi, tunufaike kutokana na mafundisho hayo. Sio mujarabu wa kupumbaza saumu tu, sio mujarabu wa kuja kupumbaza jua kali. Jua kali ndio nini msikitini kule, leo kuna visa, utapata visa kadha, lakini tupate mafundisho ndani yake, kwa sababu ndani yake kuna sunna. Mafundisho ya Mtume yote ni sunna, kuna sunna ndani yake. Mwenyezi Mungu ndiye na alladhina yastami'una al-qawla tabi'una ahsana. Tuafikie na tutakabalie somo zetu na amali kama hii ya kuketi msikitini itikafu Ramadhani, hasa kwa kusoma, kusikiza, yani katika mambo yenye kuchangia katika fadhaili za Ramadhani. Sallallahu alaihi wa sallam.